Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa billahi shahida wa alhamdulillahi wa kafa billahi waliya. Naam, kwa mara nyingine leo nakuletea kitu kingine kipya kabisa. Lakini awali ya yote, naomba usikose kusubscribe na kushare ili mwingine naye aweze kupata. Ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata mafunzo ambayo napeana katika mtandao huu, na pia ukishare ni kati ya sadaka ambazo unapeana kwa mwenzako. Maana ikiwa huna mali, basi elimu yako itumie katika kupeana sadaka. Leo hii nitaelekeza talasimu ambayo ni adhimu sana, kiboko ya wote katika kuvuta. Na talasimu hii siku zote ni kwa ajili ya kuvuta mpenzi, kwa sababu hili ndio jambo zito ambalo watu wengi sana wanatatizika. Wanakimbiwa na wapenzi wao, wanakimbiwa na watu wao, lakini wanashindwa namna ya kumrudisha. Leo hii nitakuelekeza talasimu ambayo ni ya bedui. Talasimu hii utaiandaa wakati wa zuhura. Zuhura ni wakati mzuri sana wa kufanya katika mambo ya mapenzi. Na zuhura ni asili ya mwanamke ambaye alipatwa na malaika. Malaika wale ambao walishuka katika kule Babylon, Haruta Maruta. Malaika hao wawili waliletwa kama mtihani, na mtihani ule basi wakawekwa matamanio ya kimapenzi ya kutamani wanadamu. Pale wakapatana na mwanamke anaitwa Zuhura. Zuhura kama yule akataka kujua undani wa malaika. Basi katika maswali waliouliza, ni kati ya maswali ambayo wanauliza kwamba je, mnafanya fanyaje mpaka basi mnapaa? Ushaona eh? Kwa sababu malaika wale wamewekwa matamanio, basi walimtamani yule mwanamke. Basi katika kumtaka yule mwanamke waliwekea masharti, kama mnanitaka mimi basi naomba na nyinyi mnieleze mnafanyaje mpaka mnapaa. Basi kuna maneno pale wakayataja yale maneno yale, na mwanamke kama yule akayarudia maneno kama yale. Basi pale pale Mwenyezi Mungu akampaisha. Kumpaisha kama vile, na kwa sababu Mwenyezi Mungu mbinguni hakuingii watu hivi hivi, basi Mwenyezi Mungu pale akamgandisha, na mpaka siku ya leo tunaita nyota ya Zuhura. Nyota ya Zuhura, ile nyota inang'aa asubuhi, ile watu wanasema nyota ya asubuhi, nyota njema ung'aa asubuhi, basi ni ile Zuhura. Sasa muda huu ni katika sayari, na muda huu basi katika siku yoyote masaa ya Zuhura. Masaa ya Zuhura ni masaa ya mapenzi, kwa sababu ya kile kitendo ambacho kilifanyika wakati ule kwa malaika Haruta Maruta katika mji wa Babylon pale. Sasa muda huu utaandika talasimu hii ya bedui, utaandika kwa wino wa zafarani, kisha kuna dua utasomea mara saba. Dua yenyewe ni hii barati, kisha utaita ya bedui, ya bedui, ya bedui mara 1000. Shona, na kila ukifika 100 utamwambia bedui, mimi nakutuma, nenda kwa fulani, nahitaji awe hivi na hivi, arudi kwangu hivi na hivi. Shona, utataja vile, kwa sababu pale unatengeneza kiumbe cha kuwa unamtuma aende akakuchukulie mwenye unamtaka. Na ukishamaliza kama vile, basi hawali ya yote utakuwa talasimu yako, akisha safarani yako yenye utaandikia hiyo umechanganya na mafuta miski. Ukishaandika, ukishamaliza, kuna ubani Zuhura pale utaifusha wakati unasomea hizo barati saba, ya bedui mara 1000. Ushaona? Ukishamaliza hapo, basi hapo utakuwa umetengeneza hazina. Hazina ile utakuwa umeifunga uzi wa rangi ya yellow, ama ya yellow na mwekundu. Ukikosa yellow unafunga na uzi mwekundu. Utatumia hivyo, kisha utaenda kuzika njia ya panda kwa manuizi. Kuzika muda ule basi uwe ni muda wa Zuhura pia nao, kwa sababu muda ule
ya kufanya kitendo kile itakuwa ni zuhura. Kwa hiyo utachukua jisaji moja la kufanya hicho kitendo, alafu ungoje tena masaa mengine ya zuhura ya kuenda kuweka. Kwa hiyo utafunga juu ya mti moja, nyingine utaweka kwenye jiko, katikati ya jiko, jiko la kuni, si jiko la mkaa. Kwa sababu hapa ndo kuna shida, wengine wale wanaishi mjini wanataka hii kazi hii lakini hawana jiko la makaa, hawana jiko la kuni. Kwa hiyo utatumia jiko la hawana jiko la kuni. Kwa hiyo wewe fanya ufanyavyo lakini upate jiko la kuni. Shona uzike pale kwa manuizi ya kuvuta. Alafu nyingine ndo uzike njia panda, nyingine utafunga juu ya mti, mti mkubwa, si kijimti, mti mkubwa. Nyingine ukishazika haya unarudi zako bila kuangalia nyuma. Shona, kwa sababu kitendo cha kuzika kama vile huwa pale sasa baada ya siku mbili tatu pale anachipuza yule bedui. Maana kitu kwa umetengeneza kiumbe anachipuza yule bedui ndo anaenda kutekeleza yale ambayo umemwambia atekeleze. Maana hakikisha unafanya kwa mtu ambaye una malengo naye, si ati unadangadanga tu, hapana, hiyo itakuwa si mzuri. Sio vizuri kabisa. Kwa hiyo tengeneza hiyo talasimu hiyo, na inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utaona maajabu yaliyoko. Muhimu ni kufanya utaratibu huu ukiwa hali ya usafi, mahali unapofanyia utaratibu huu pawe ni pasafi, yani kila kitu usafi kwa usafi. Akisha pale unafusha ubani wako wa vumba, jawi ile ubani zuhura, unafusha vizuri mahali panakumukia vizuri, ndio unafanya kazi yako ikuwe perfect. Leo nakupatia tu hiyo, lakini fuatilia darasa zangu, subscribe ili upate uwe wa kwanza kupata masomo kama haya, na pia share. Ama iwapo utataka ushauri zaidi wa tiba mbalimbali, magonjwa mbalimbali yanayokusumbua, umeenda hospitalini umezunguka lakini bado unaweza nitafuta. Unaweza nitafuta WhatsApp ama ukanipigia simu ama ukaingia katika ukurasa wangu wa kitabu Mwenye Wembe. Andika tu Mwenye Wembe na utaona darasa zangu ziko pale, tunawasiliana pale. Pia za kwanza na alama ya kujumlisha, iwapo uko nje ya nchi ya Kenya basi utaanza na alama ya kujumlisha 254719283834. Anza na alama ya kujumlisha 254719283834. Nipo maeneo ya Mombasa, Kenya, mtaa wa Likoni, Bilali ndio mtaa. Kwa hayo leo, naomba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.